kuabudu twaungana nao twasema kuabudu umejiinulia malaika wako kuabudu twaungana nao twasema kuabudiwe umejiinulia malaika wakubwa tungana twaungana nao twasema uabudiwe
Worship the Lord. Usinyamaze asubuhi ya leo. Uinulie Bwana sauti yako, mwambie wabudiwe. Tunajiunga na wao asubuhi ya leo. We join them and worship you, Lord. You are worthy of praise. You are worthy to be exalted, O God. Wabudiwe Bwana. Thank you, Jesus. Sante Bwana, Sante Yesu. Tungana. Wabudiwe. Tungana. Vigelegele. Nasema vigelegele. I say celebrate. Amen. In Jesus' name we worship. Amen. In Jesus' name we give thanks. Amen. Amen. The Lord is good. And all the time. Amen. Turn to your neighbor and say, my God is good. My Father is good. All the time. Not some people, they call him God. Not some people, they call him God. We call him Father. I don't know, you call him what? What do you call your father? You say God like the other people. He's our Father. You know, there's that fatherly relationship. So we have come to fellowship with the Father this morning. Hallelujah. So we are worshiping our Father. That's why the Lord prayer in Asema, our Father, not our God, our Father. Amen. Are you ready to praise our God? Are you ready? Are you ready? Ola ute asya madiko akanenga nedayo jaona ngai taku ola ute asya madiko.
There is now. Oh. Jesus, higher, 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 Bwana amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametutoa mbali, hadi tukafika mwezi wa tano. Bwana asifiwe. So ningependa tu tumshangilie Bwana kwa sababu ametutendea, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen. Amen. Let's appreciate our praise and worship wanapoenda kuketi chini. So naomba tukakaribishe aliye karibu na wewe, msalamie, ukaribishe katika ibada yetu ya siku ya leo. Amen. So vile nimesema, uko mahali panapofaa siku ya leo. Bwana asifiwe. So ningependa kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Ujisikie uko mahali panapofaa. Bwana ako na sababu ya wewe kuwa hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana anaenda kukutana na hitaji lako kwa sababu yeye ni mwaminifu. No, singependa tu kutambua wageni. We can appreciate Lord better than that. Hallelujah. Amen. Amina. We can occupy our seat in the presence of God. You are welcome to the Mountain of the Lord Celebration Center. This is a ministry under Kenya Assemblies of God. We want to pray for our kids before they go back to school tomorrow. Kabla warejee shuleni kesho, they go with the blessings of God. Ili waende kwenda na baraka za Mungu. And therefore all the children who are going to school, can you come? Kwa hivyo kila kijana, kila mwanafunzi, hebu njooni hapa. All the students, wanafunzi wote, who are going back to school ambao tomorrow, narejea shuleni kesho,
from 4 downwards. Kuanzia kidato cha 4 kurudi nyuma. University, I know you are just going on. Watu wa vyuo vikuu najua kwamba mnaendelea. But I want to these people and the student. Lakini ningependa kuachilia hawa wanafunzi. They are our gifts the Lord have given hawa us. Hawa ni vipawa ambaye Bwana ametupa. The Bible says whoever get a child. Biblia inasema kwamba yote apataye mwana is a blessing to God, is a gift from God. Ni baraka kutoka kwa Mungu, ni kipawa kutoka kwa Mungu. Amen. Amina. Why you teens come down? Jana chipukizi jooni hapa muje. Yeah, Kim mebu kaeni kwa hapo chini, wengine ya chini. Kim hapo hivi eh. Pangeni tu all of you come. Kila mmoja wenu muje. Then after I pray for the children, baada ya kuombea watoto, I believe our teens have a song. Ni kuanzia siku ya kesho. They will present a song. Watatuletea wimbo moja. Because they are supposed to. Kwa sababu wana inastahili. Hallelujah. Amina. I call the church elders to come and just be behind the children. Ningependa wazee wa kanisa waje hapa neema. When you go back to school. Wakati mnaporudi shuleni. And God to give you wisdom. Na Mungu awapatie hekima. God to give you protection. Na walinde. God give you to give you good grades. Na wapatie alama zilizo nzuri. Because we have God in heaven. Kwa sababu tunaye Mungu mbinguni. Who loves us. Hebu tuwaombea watoto, unaweza kuwaombea hata ukiwa pale nyuma na Mungu atawabariki. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunalinua na kulimidi jina lako kwa ajili ya hizi vipawa. Your word says that children are a gift from you. Nami naomba katika Yesu. Amen. Si watoto mseme, vijana mseme amen. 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 Now watoto mnarudi, teens kama mna nyimbo mnabaki hapo, watoto wadogo, endeni mahali mnaendaga huko chini na teens hapo mtaimbia hapo kama Michelle na timu yako ama yuko. Teens wale walikuwa na ajianda. Yes. Members, kwa washirika wetu, we have the board meeting today. Tuko na ile mkutano wetu wa bodi after the departments. Baada ya vikundi,
Our sister Maria wedding still on 17th June. Arusi dada yetu Maria bado iko tarehe 17 mwezi wa 6 in Nairobi. Kule Nairobi. And therefore the meeting is still on to prepare. Na kwa hivyo mkutano wa maandalizi bado inaendelea. For those who are not board members, they will continue. Kwa wale ambao sio wana bodi wataendelea na hiyo mkutano. Only chair person will allow her to be with them and then she will later join us in the board. Ni mwenyekiti tu tutamruhusu akahudhurie hiyo mkutano, alafu anajiunga nasi baadaye katika mkutano wa bodi. Our workers council retreat is on Saturday. Ile mkutano wetu ya watenda kazi itakuwa Jumamosi ambayo inakuja. So every department, today is the deadline to submit the number or the names of people. Kwa hivyo kila idara leo ndio siku ya mwisho ya kujiandikisha. When we get to the board of deacons, we are going to plan with the number that we will have. Na kwa hivyo tutakapofika pale katika mkutano wa bodi tutapanga kulingana na ile idadi ambayo tutakuwa nayo. Any other person available after the board of meeting will be barren. Na kwa hivyo yule mtu ambaye hatapatikana baada ya mkutano wetu wa siku ya leo hatahudhuria hiyo siku. And we are meeting at Visum hotel there around Kanani or Kilimango. Supposed Kimango, yeah. Tutakutana katika ile hoteli kule kuelekea ukipita Kimango. Yeah, so Visum. Visu. Asante. Yeah. We will be there. Tutakuwa pale. Are you ready for the word of God? Je, uko tayari kwa sababu ya neno la Bwana? Hebu inua mkono wako hivi. Sema kwa neno la Bwana. Mimi ndimi nilivyo. Na siku ya leo ninaamini bingu ina ujumbe kwa sababu ya maisha yangu. Niko tayari kupokea kila neno kutoka kwa madhabahu haya kama neno la kinabii. Niko tayari kuipokea kwa imani. Piga Yesu makofi kama unapenda. Hallelujah. We are reading the word of God in the book of Numbers. Tunasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Hesabu. Chapter number 13. Mlango wa 13. Verse 1, 2, 3. Kuanzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. And verse 26. Na mstari wa 26. The Bible says in verse number 1 of Numbers 13. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 13 mstari wa kwanza. And the Lord spoke to Moses saying. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia. Send men to spy out the land of Canaan which I am giving to the children of Israel. From each tribe of their fathers you shall send a man, everyone a leader among them. Tuma watu ili waende wakaipeleleze inchi ya Kanani ni wapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu moja, kila mtu na awe mkuu kati yao. So Moses sent them from the wilderness of Paran according to the command of the Lord, all of them men who were heads of the children of Israel. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana, wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Now verse 26. Now they departed and came back to Moses and Aaron and all the congregation of the children of Israel in the wilderness of Paran at Kadesh. They brought back word to them, to all the congregation, and showered them and showed them the fruit of the land. Mstari wa 26. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jango la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya inchi. But then they told him and said, we went to the land where you sent us. It overflows with milk and honey, and this is its fruit. Wakamwambia wakasema,
Tulifika inchi ile uliotutuma na hakika yake ni inchi yenye wingi wa maziwa na asali na haya ndio matunda yake. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong, the cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there. Lakini watu wanaokaa katika inchi ile ni hodari na miji yao ina maboma nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. The Amalekites dwell in the land of the south, the Hittites, the Jebusites, and the Amorites dwell in the mountain, and the Canaanites dwell by the sea and along the banks of Jordan. Amaleki anakaa katika inchi ya Negebu na Mihiti, na Myebusi na Muamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Then Caleb quieted the people before Moses and said, "Let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it." Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, "Na tupande mara tukaitamalaki, maana tuaweza kushinda bila shaka." But the men who had gone up with him said, "We are not able to go up against the people, for they are stronger than we." Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, "Hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi." And they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out, saying, "The land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants, and all the people whom we saw it eat are men of great stature." Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile inchi walioipeleleza, wakasema, "Ile inchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni inchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno." There we saw the giants, the descendants of Anak came from the giants, and we were like grasshopper in our own sight, and so we were in their sight. Kisha huko tuliwaona wanafili, wana wanaki waliotoka kwa hao wanafili, tukaijiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. May the Lord bless his word. Hebu na Bwana ibariki neno lake. I pray God through his Holy Spirit that I'll communicate what God has put in me for you this afternoon. Ninaomba Mungu kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba ataniwezesha kunena na wewe kile ambacho ameweka ndani ya moyo wangu adhuhuri ya leo. We read that narrative of the children of Israel who were promised by God about the Canaan land many years ago. Tunasoma hiyo hatukio ama hiyo hadithi kuhusu wana wa Israeli ambao waliahidiwa ile inchi ya Kanaani miaka kadhaa zilizopita. And God did many things so that he can prepare them to believe in him and to trust in him on the journey towards their destiny, the land of Canaan. Na Mungu alitenda matukio mengi tofauti tofauti ili akaweze kujidhihirisha kwao na kuwawezesha wakaweza kutumainia kwake, ili wakaweze kumuamini na kujua ya kwamba atawafikisha katika ile inchi aliyokuwa amewaahidi. Miracles after miracles, wonders after wonders, sign after sign, but these people were not maturing on the belief in God. Miujiza baada ya miujiza, tukio baada ya tukio, lakini hao watu hawakuamini kile ambacho Mungu alikuwa amewaahidi. And therefore, because of immaturity, they missed God's intention and design and plan. Kwa hivyo kwa kutokomaa kwao walikosa ile ahadi ambayo Bwana alikuwa amewaahidi na ile mpango ambayo Bwana alikuwa amewapangia. In Galatians chapter number 4 it warns us about immaturity. Na Wagalatia 4 inatuonya kuhusu kutokomaa. The Bible says in the book of Galatians chapter number 4 verse number 1. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 4 mlango wa kwanza, it speak about a heir. Inanenea kuhusu mrithi. And on Sunday I was talking about inheritance. Na Jumapili iliyopita nilikuwa nanena kuhusu urithi. It is say a heir, as long as he's not mature enough, he's not different from a slave. Inasema ya kwamba na mrithi asipokomaa, yeye hana tofauti na mtumwa. Though whatever Israel
majority of them could not mature to know and to understand the mind of God. Kwa hivyo wana wa Israeli wengi wao hawakuwa wamekomaa ili wakaweza kufikia katika ile kiwango ya kujua mawazo ya Mungu. After all these miracles, baada hizo miujiza zote, after all this thing God was so evident in them, na kwa kila kitu ambacho ilikuwa inadhihirika kwao, but they could not mature, lakini hawangeweza kukomaa. Their mind was still under bondage. Mawazo yao bado ilikuwa tu chini ya utumwa. And the Bible says it came a time. Na Biblia inasema ikafika wakati. That Moses was told by God. Na kwamba Musa kaambiwa na Mungu. Sent 12 men. Tuma watu 12. In the tribes of Israel, the 12 tribes. Katika kabila ya wana wa Israeli. Choose the leaders. Chagua wale wakuu wao. People of high status. Watu wa hali ya juu ya maisha. People with the good names. Watu waliokuwa na majina mazuri. And send them to spy the land of Canaan. Na watume wakaweza kuipeleleza ile nchi ya Kanaani. I have promised about it. Nimeahidi kuihusu. I'm about to give them. Niko tayari kuwapatia. I'm ready to give them. Niko tayari kuwapatia. But I want them to see. Lakini ningependa tuone. The status of the land. Ile hali ya hiyo inchi. And know how it is. Na wajue jinsi ilivyo. And the Bible say everyone a leader among them. Na Biblia inasema kila kiongozi miongoni mwao. And therefore in every tribe of Israel. Kwa hivyo kwa kila kabila ya wana wa Israeli. Starting from the tribe of Reuben. Kuanzia ile kabila Reuben. Verse number 4. Mstari wa 4. The Bible says now this were their name for the tribe of Reuben, Shamua, the son of Zakur. Biblia inanena kuhusu mstari wa 4 kuanzia kabila ya Reuben, Shamua mwana wa Zakuri. From the tribe of Simeon, Shafet, the son of Ahuri. Katika kabila ya Simeoni, Shafati mwana wa Huri. From the tribe of Judah, Caleb the son of Jephune. Katika kabila ya Yuda, Kalebu mwana ya Jephune. From the tribe of Issachar, Igal the son of Joseph. Katika kabila ya Isakari, Igali mwana wa Yusufu. From the tribe of Ephraim, Hoshea the son of Nun. Katika kabila ya Ephraimu, Hoshea mwana wa Nuni. From the tribe of Benjamin, Palti the son of Rafu. Katika kabila ya Benjamini, Palti mwana wa Rafu. From the tribe of Zabulon, Gedi the son of Sodi. Katika kabila ya Zabuloni, Gadieli mwana wa Sodi. From the tribe of Joseph, that is from the tribe of Manasseh, Gadi the son of Susi. Katika kabila ya Yusufu, yani katika kabila ya Manase, Gadi mwana wa Yosusi. From the tribe of Dan, Amiel the son of Gimali. Katika kabila ya Dani, Amieli mwana wa Gimali. From the tribe of Asher, Sedu the son of Mikael. Katika kabila ya Asheri, Seduli mwana wa Mikaeli. From the tribe of Naphtali, Naphil the son of Fafish. Katika kabila ya Naphtali, Nabi mwana wa Wopsi. From the tribe of Gad, Geul the son of Machi. Katika kabila ya Gadi, Geuli mwana wa Maki. These are their names. Haya ndiyo majina ya hao. Those are the men. Hao ndio wanaume. That were leaders. Ambao walikuwa viongozi. That were the best. Ambao walikuwa ndio wenye wazuri. But among them. Lakini katika miongoni mwao. They had not allowed themselves. Hawakujiruhusu. To mature. Waweze kukomaa. To the state of the state God wanted them to be. Katika ile hali ambayo Mungu alikuwa anataka wawe. And therefore they miss according to Galatians. Kwa hivyo wakaikosa kulingana na Galatia. God inheritance. Katika hiyo urithi wa Mungu. God blessings. Baraka za Mungu. Why? Kwa nini? Because they were having a mentality that is not perceived with God oriented will. Kwa sababu hawakuwa na ile mtazamo ama mawazo ya kiungu ambaye Bwana alikuwa ameiteua. That is how many people miss their mark. Even ndio posta watu wengi wanakosa ile alama yao. That is how many people miss God. Na ndio posta watu wengi wanamkosa Mungu. That is why many people miss the blessing of God. Ndio posta watu wengi wanakosa baraka za Mungu. Because they lack to mature. Kwa sababu wanakosa kukomaa. About the intention of God. Kuhusu ile matarajio ya Mungu. About their life. Kuhusu maisha yao. There are few things that made this people not to mature. Kuna mambo machache ambayo ilifanya hao watu wasikose kukomaa. Number one, ya kwanza, they were still with the slavery mentality of Egypt. Bado walikuwa na ile mtazamo ya utumwa ya kule Misri. They were not changing their mind. Hawakuwa wanabadilisha mawazo yao. They felt as if they were still slaves. Walijihisi ni kana kwamba bado ni watumwa. A slave is a slave. Mtumwa ni mtumwa. Even when he's a free man, he's a slave. Hata wakati yako uhuru bado ni mtumwa. They were still captured
by the mind of Egypt. Bado walikuwa na mawazo ya Misri. The ten spies. Wale wapelelezi kumi. Had the slavery mentality. Walikuwa na maakili na mawazo ya utumwa. Objected in Egypt. Katika ile hali ya Misri. Though God delivered them. Ingawaje Mungu alikuwa amewakomboa. And they saw themselves walking. Na wakajiona wakitembea. The mind of Egypt. Mawazo ya Misri. Was still in them. Bado ilikuwa ndani yao. They were slaves. Bado walikuwa watumwa. In their mind. Katika mawazo yao. They were slaves. Bado walikuwa watumwa. In their perception. Katika mtazamo yao. They were slaves. Bado walikuwa watumwa. In their doing things. Katika kutenda kazi kwao. Because they did not allow. Kwa sababu hawakuruhusu. The spirit of slavery to come out of them. Ile roho ya utumwa ikatoke ndani yao. Praise the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. The Bible says. Biblia inasema. Even when they were delivered. Hata wakati walikuwa wamekombolewa. They murmured against Moses. Walinungunika dhidi ya Musa. And asking Moses. Wakimuuliza Musa. Where are you taking us? Je, unatupeleka wapi? You have brought us in the wilderness. Umetuleta hapa jangwani. That your God can destroy us. Ili Mungu wako akaweza kutuangamia. That we can be consumed. Ili tukaweza kuangamia. Better we go back to Egypt. Afadhali turudi kule Misri. We were eaten. Nimekombolewa. Many at times. Wakati ni people miss the move of God. Watu wanakosa kutembelewa ya Mungu. Because they are preoccupied. Kwa sababu wao bado wamejishughulisha. By what people are talking about. Na kile ambacho watu wananena kuhusu. By how other family are taking them. Na kile ambacho jamii nyingine inawapeleka. Many people miss the blessing of watu God. Watu wengi wanakosa baraka za Mungu. Because of the village stories. Kwa sababu ya ile hadithi ya kijiji. Many people are missing blessing watu of God. Watu wengi wanakosa baraka za Mungu. Because of how members are talking about them. Kwa sababu ya jinsi washirika na wananea. What I've come to tell you. Lakini nimekuja kuambia. You are delivered. Wewe umekombolewa. You have been led away. Tayari umeweka katika njia zako. Where God have delivered you. Ambaye Bwana amekukomboa. And you are heading to your victory. Na unaendea unaelekea katika ushindi wako. To your destiny. Unaelekea katika hatima yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. These people, hao watu, though they were leaders. Ingawaje walikuwa viongozi. But slavery mentality. Lakini bado walikuwa na ile mawazo ya kiutumwa. Hold on them. Bado ilikuwa inawafuata. Hold on them. Bado ilikuwa imewashikilia. I have come to warn somebody. Nimekuja kumkanya mtu. Put off. Weka kando your family background. Hiyo ukoo wako. You are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. Put off. Weka kando the grade E and D you are getting. Kile kiwango ambacho ulipata masomoni. You are destined for victory. Wewe umeteuliwa kwa ushindi. For the newness of God. Kwa sababu ya upya wa Mungu. Remove your mind. Ondoa mawazo yako. From what people are talking about. Kwa kile ambacho watu wananena. But focus on what God is saying about you. Kuwa na mtazamo wa kile ambacho Mungu ananena kukuhusu. Don't be a slave of a man. Wewe usiwe mtumwa wa binadamu. Don't be a slave of people's stories. Usiwe mtumwa wa hadithi ya watu wengine. Don't allow people. Usiwaruhusu watu to design you. Wakiweza kukuunda wewe. I said don't allow people. Nasema usiruhusu watu to design your destiny. Wakiweza kutafuta God has your destiny. Mungu ndiye anajua hatima yako. The Bible says. Biblia inasema. In the book of 1 John. Katika kitabu cha Yohana. Chapter number 4 verse 4. Mlango wa 4 mstari wa 4. You are of God little children. Wewe ni wa Mungu nyinyi watoto. And have overcome them. Na mwashinda. Because he who is in you. Kwa sababu aliye ndani yako. Is greater. Ni mkuu. Than who is in the world. Kuliko yule aliye nje. I'm talking with the overcomers. Ninanena kuhusu na wale washindi. I say I'm talking to overcomers. Mimi nanena na kuhusu wale washindi. You are children of God. Ninyi ni watoto wa Mungu. You have been called to the kingdom. Mumeitwa katika ufalme. The kingdom of victory. Ufalme wa ushindi. The kingdom of change. Ufalme wa mabadiliko. The kingdom of distinction. Ufalme wa mabadiliko. I say you have been called. Nimesema mumeitwa. To a kingdom where God. Wewe uko katika ufalme ambao Mungu. Change the destiny of people. Anaweza badilisha hatima ya watu. The Bible says. Biblia inasema. He take people from ashes. Anachukua watu kutoka mavumbini. And make them sit with the kings. Na anawafanya wakaketi kwa na mafalme. This is the God that were in his kingdom. Huyu ndio Mungu ambaye amekuja katika ufalme wake. Take out slavery mentality out of you. Ondoa hiyo mawazo ya kiutumwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Don't focus. Usitaweke mtazamo. On what people. Na kile watu. Are designing you for. Ambao wanakutarajia uwe. You are not the end product of them. Wewe sio matukio yao. You are the end product of God. Wewe ni matukio ya Mungu. Your destiny is in the hand of God. Hatima yako iko mkononi mwa Mungu. Your tomorrow is in the hand of God. Kesho yako iko mkononi mwa Mungu. Somebody say amen. Mtu asema amina. Don't allow. Usiruhusu.
slavery mentality mawazo ya kiutumwa to occupy you ikaweze kukushughulisha. Come out of Egypt. Ondoka kutoka kwa Misri. The Bible says, Biblia inasema, I think in the book of Jeremiah, naamini ya kwamba katika kitabu cha Yeremia, that what are you doing in Egypt? Ya kwamba ni nini unafanya kule Misri? What are you doing in Egypt? Je, nini unafanya kule Misri? You have been delivered. Umekombolewa from Egypt. Kutoka kwa Misri. Somebody say amen. Mtu asema amina. I say you have been delivered. Nimesema umekombolewa. No family foundation are still remaining in you. Hakuna msingi wa kijamii ambaye bado yuko ndani yako. You have been delivered. Wewe umekombolewa. Because you are a new creation. Kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. I say you are a new creation. Nimesema wewe ni kiumbe kipya. You are heading to a destiny. Wewe unaelekea katika hatima. In the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Listen these people. Sikiza hapa watu. And they were my majority. Na walikuwa ni watu wengi. But because they had slavery mentality. Lakini kwa sababu walikuwa na mawazo ya kitumwa. They could not believe in the word of God. Hawakuweza kuamini kwa neno la Mungu. They could not believe in the promises of God. Hawakuamini kwenye ahadi zake Mungu. Number 2. Ya pili. They did not have faith filled attitude. Hawakuwa na mtazamo iliyojazwa na imani. They did not have faith filled attitude. Hawakuwa na mtazamo iliyojazwa kwa imani. They did not have faith filled attitude. Hawakuwa na mtazamo iliyojawa yote yawezekana. I said to God all things are possible. Nimesema kwake Mungu yote yawezekana. The book of Romans 8:31. Katika kitabu cha Warumi 8:31. Paul say this. Paul anasema hivi. What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Now, it is start the story start from 28. Hadithi inaanzia pale mstari wa 28. Can you see few things there? Hebu na tuone mambo machache pale. And we know, can you read for me? According to his purpose. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. For whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the first born among many brethren. Maana wale aliyowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Moreover, whom he predestined, this is all called. Whom he called, this also he justified. And whom he justified, this he also glorified. Na wale aliyowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliyowaita hao akawahesabia haki, na wale aliyowahesabia haki hao akawatukuza. What then shall we say to this thing? If God is for us, who can be against us? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Only fight a good fight of faith and continue believing. God is coming on your way. Wewe endelea kupigana vita vya imani, ukiendelea kuamini ya kwamba Mungu atakuja katika njia zako. Caleb knew this. Caleb alijua hii. That God had promised. Ya kwamba Mungu alikuwa ameahidi. And if God had promised. Na kama Mungu aliahidi. His promises are true and amen. Ya kwamba ahadi zake ni za kweli na za amina. It shall come to be true. Ya kwamba itakuja kutimia. I say it shall become true. Nasema itakuja kutimia. In the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Number 3. Ya tatu. They did not delight them their ways unto God. Wao hawaku hawakuweka njia zao, hawakukabidhi njia zao kwa Mungu. Hawakukabidhi njia zao kwake Mungu. Let God be delighted on your ways. Wacha Mungu akaweza kuongoza njia zako. Allow God in your history. Muruhusu Mungu katika historia yako. Allow God in your life. Muruhusu Mungu katika maisha yako. Let God be delighted in your ways. Wacha Mungu akafurahishwe katika njia zako. You know, Caleb say, Caleb akasema, in Numbers chapter 14, katika Hesabu 14, if the Lord is delighted on our ways, ya kwamba kama Mungu amefurahishwa na njia zetu, he is going to give us that land. Ya kwamba atatuweza kutupatia hiyo nchi. If the Lord is delighted on our ways, kama Mungu amefurahishwa na njia zetu, he is going to give us this land. Ataenda kutupatia hiyo nchi. Mungu akipendezwa na sisi, anaenda kutupa hiyo nchi. Allow God to be delighted on your way. Muruhusu Mungu akaweza kupendezwa na njia zako. Don't have a conflict with God. Usikue na mtu wa kupigana na Mungu. Be a friend of God. Wewe kuwa rafiki wa Mungu. Be closer to God. Wewe kuwa karibu na Mungu. Shun off anything. Wewe
that can hinder the presence of God upon your life. Caleb knew that when God is delighted, he said, if the Lord delights in us, then he will bring us into this land and give it to us, a land which flow with milk and honey. Ikiwa Bwana anafurahisha anatufurahia atatuingiza katika inchi hii atupe iwe yetu naye ni inchi yenye wingi wa maziwa na asali. May God be delighted on your way. Hebu na Mungu akaweza kufurahishwa na njia zako. Proverbs 16:7 the Bible says. Methali 16:17 inasema, when a man's way pleases the Lord, wakati njia za binadamu zinapofurahisha Mungu, he makes even his enemy to be at peace with you. Anasababisha hata maadui kuwa na marafiki kuwa na amani naye. Mungu akipendezwa na njia zako hukupa amani paka na maadui zako. If God is pleased by your ways, he will give you peace with your enemies. Njia za mtu zikimpendeza Bwana hata adui zake huwapatanisha naye. And therefore, according to Psalm 37:4, delight your ways also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Na kwa hivyo kulingana kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4 ambaye inasema hivi, nawe utafurahishwa utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. If you delight your ways unto the Lord, kama unafurahia njia za Bwana mbele zako, allow God to be the part of your story. Amruhusu Mungu kuwa sehemu ya hadithi yako. I say allow God to be the part of your story. Nimesema umruhusu Mungu awe sehemu ya hadithi yako. Commit God in everything. Ujikabidhi Mungu kwa kila jambo. Don't seek people's opinion. Usitafute mawaidha kutoka kwa binadamu. Seek God direction. Tafuta mwelekeo wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I was talking in the morning. Nilikuwa na nani asubuhi. There this brother who was trouble few weeks ago. Tuani huyu ndugu ambaye alikuwa na shida wiki kadhaa zilizopita. Pastor Zakayo knows because he used to bring him to my office. Mchungaji Zakayo namjua kwa sababu kila wakati alikuwa anamleta kwenye ofisi nini kwangu. He had bought a car. Alikuwa amenunua gari. And then life became so difficult. Na maisha ikawa mzito kweli. And he was given with the high purchase. Na alikuwa amenunua katika hali ya mkopo. And now they wanted to take the car. Na kwa hivyo alitaka kuchukua ile gari. He came to me. Akaja kwangu. I told me Bishop. Akaniambia askofu. Hii gari itaenda kweli itaenda. If you have money. Kama uko na pesa, shulipe nilipe hao watu. Nikamwambia nimetoa kununua gari, I don't have money. Mimi sina pesa. So can you get me your friends? Hebu nitafutie marafiki wako. Immediately I had a pastor there. Hapo nilikuwa na mchungaji pale. I told him. Nikamwambia. He saw the car, it was good car. Akaitazama ile gari na akaona kweli ile gari inapendeza. He said tomorrow I'll tell you about it. Akamwambia kwamba kesho nitakwambia kitu kuhusu. But the pastor failed him. Lakini yule mchungaji akakosa. He came back to me. Akaja tena kwangu. Let's continue praying. Waje tuendelee kuomba. And believing. Kuamini. He came several days. Akawa anakuja kesi kunyenyekea. And nobody could help him. Na hakuna mtu yote ambaye angeweza kumsaidia. But yesterday part one that lakini, is on Friday. Siku ya Ijumaa. Friday in the morning called me. Ijumaa asubuhi akanipigia simu. And told me, Bishop, I thank God of Catalonia. Askofu namshukuru Mungu wa Catalonia. Somebody from nowhere. Kuna mtu kutoka tu mahali fulani tu. He have called me. Akanipigia simu. To tell me he has some money he want to give me. Akaniambia kwamba kuna hela fulani angependa kunipatia. Money that I'm not going to return. Pesa ambayo sitarejesha. And I told him to pay for me the loan. Na nikamwambia kwamba anilipie ile loan ile gharama. He told me I have my car. Kwa sababu niko na gari yangu. And I'm clean of the loan. Na mimi sina loan. Somebody from nowhere. Mtu tu kutoka mahali fulani. Hallelujah. Hallelujah. He told me I have seen a God. Akaniambia nimemuona Mungu. Kumbe Mungu hakutaka gari yangu iende na watu wengine, alikuwa na mpango mwingine. Oh, this is God. Why? When Mungu, you commit your ways to God, he has 100 ways of solving your problem. Ukijikabidhi njia zako kwake Mungu, akona njia zaidi ya 100 ya kutatua njia shida zako. Unfortunately, we are looking for people. Kwa bahati mbaya tunatafuta watu. Instead of looking for God. Badala ya kumtazama Mungu. Some of you are seeking people help. Kwa watu wengine tunatafuta ya usaidizi. Instead of looking God. Badala ya kumtafutilia Mungu. God has a solution. Mungu akona jawabu. Over every problem you have. Kwa kutikatia kila shida ambayo uko nayo. Caleb said. Caleb akasema. I say Caleb
saying. Kalebo akasema, if God is delighted with kama us, Mungu amefurahishwa na he sisi, is giving us the land. Atatupa hiyo inchi. It does not matter who are there. Haijalishi wale walioko pale. It does not matter how the land is. Haijalishi jinsi hiyo inchi livyo. Lakini Mungu akipendezwa na sisi, amina, ana njia ya kufungua milango. Ana njia ya kutupa hiyo inchi. Sikiza mtu wa Katolone, Mungu akitaka kufanyia kitu kikuwe kikubwa ama kidogo, atafungua njia. Atafungua njia. Nasema atafungua njia. Atafungua njia. Na Mungu ana njia zote za kufikisha mahitaji yako iweze kufikiwa. Hebu mpe Mungu mahitaji yako, utaona mkono wa Bwana. Amina. Kwa majira ya Mungu, Mungu ataonekana. Ataonekana. Somebody say amen. Amina. But unfortunately, lakini kwa bahati mbaya, sometimes we fight God. Wakati mwingine tunapigana na Mungu. We don't want to believe in him. Hatutaki kuamini kwake. We have other thing we believe in him. Tuko na vitu vingine ambazo tunaamini. Another we don't believe in him. Na wengine ambao hatuamini. Our God knows how to solve our problem. Mungu wetu anajua jinsi ya kutatua shida zetu. I will repeat this testimony of mine. Ninarudia hii ushuhuda wangu. Many years ago, miaka kadhaa zilizopita, I had a problem. Nilikuwa na shida with just shoes. Na kiatu tu. My shoes was torn. Viatu zangu zilikuwa zimeraruka. And I was so desperate. Na nilikuwa nimefika mwisho kweli. I decided to go to pray God for shoes. Nikaamua kwenda kuomba Mungu kwa sababu ya kiatu. And I went to kesha. Na nikaenda kwa mkesha. Wengine wakiombea magari na mimi nilikuwa naombea shoes. Na hiyo kitu ilikuwa ilikuwa na uzito mwingi. And I prayed. Na nikaomba. In Isli Redeemed, that time kukuwa na makanisa mengi, ilikuwa naenda kesha huko only Redeemed. So I was there. Kwa hivyo katika ile kanisa ya Redeemed pale Isli, nilikuwa pale usiku wa mkesha. Tunaomba, you know, this Bishop Butua, is an older man. Mzee alikuwa naomba. Wewe kijana unaomba unakuta umelala, nilikuta nimelala nakuta mzee anaomba naamuka na sina haja nyingine. Mungu wa kiatu. But I thank God he knows how to answer in the morning. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu anajua jinsi ya kuomba. After kesha, kwa sababu asubuhi yake baada ya mkesha, I decided to pass by a certain mama who was my member. But she was coming occasionally. Nikaamua nipitie katika boma ama katika duka ya mama fulani hapo ambaye alikuwa mshirika wangu, alikuwa akikujanga kila wakati anakuja kwa kanisa langu. Kumbe alipita Nairobi on that Friday. Nairobi alikuwa anafanya Nairobi, akanunulia viatu, sijui alijua namba yangu namna gani, but nikakuta viatu, nikakuta maombi yangu imejibiwa. I was so happy believer. Somebody who can trust. Hello. Hello. Amen. Amina. Then there is a time I believe God about a lot of money. Na kuna wakati nilikuwa nimemwaminia Mungu kwa pesa nyingi kweli. And I prayed. Na nikaomba. And God gave me the money. Na Mungu akanipa hizo pesa. I want to show you that God is ready to answer our simple prayer and complicated prayer. Kwa hivyo ningependa kuwajulisha kwamba Mungu yuko tayari kujibu zile maombi za Israeli na hata zile maombi ambayo tunadhani kana kwamba ni kubwa. Just delight your ways unto the Lord. Wewe furahia tu zako mbele za Mungu. Commit the Lord your agenda. Weke Mungu katika agenda yako. I pray today. Ninaomba siku ya leo. Every agenda you have put in the hands of men. Kila agenda ambayo umeweka katika mkono wa binadamu. May you take it away. Hebu na uichukue na uiondoe. Give it to the hand of God. Na uiweke mkononi mwa Mungu. And away to Jehovah God. Na mruhusu Mungu. He's going to do it. Ataenda kuifanya. I say he's going to do it. Nasema ataenda kuifanya. Hallelujah. Hallelujah. Na mimi sikiza, Mungu ana njia zake na Mungu anatusikia. God hears. Anatusikiza. I went to Rwanda. Nilienda kule nchi ya Rwanda. And I was in the ministry. Na nilikuwa katika huduma. I was using a certain taxi. Nilikuwa natumia gari ya taxi moja pale. And the last day, na siku ya mwisho, the taxi man akaniambia tupite hapa, kumbe he was going to the owner of the taxi. Na akanielekeza tupitie mahali fulani, kumbe alikuwa anaenda kwa mwenye gari. So we went to the church
with the owner of taxi. She was a lady. Kwa hivyo tukaenda kanisani na mwenye ile taxi ambaye alikuwa ni mwanadada. I heard her giving a testimony. Nikamsikia akitoa ushuhuda. That when I did not have money. Ya kwamba wakati hakuwa na pesa. I was so thin. Nilikuwa ni I was so slim. Nilikuwa mkonde kweli. But when God blessed me. Lakini wakati Mungu aliponibariki. I told God to give me big body. Na nikamwambia Mungu anipe mwili kubwa. So that people can know I'm blessed. Ili watu wakajue kwamba mimi nimebarikiwa. She was telling us, if you see this body, she's a big woman. Ukinitazama ukiangalia hii mwili. This is product of prayer. Hii ni tukio ya maombi. So God can answer. Mungu anaweza jibu. Tunaomba kwa ujinga, lakini Mungu anajibu kwa hekima. Amina. Nasema tunaomba kwa ujinga, lakini Mungu anajibu kwa hekima. Today I pray. Leo ninaomba. That every agenda. Kwamba kila agenda you are put in the hands of men. Ambayo umeweka katika mkono wa binadamu. Can you withdraw? Hebu kaweza kuirejesha. Put it in the hands of God. Ukaziweke mkononi mwa Mungu. You are going to see Jehovah God. Utaenda kumuona Mungu. I say you are going to see Jehovah God. Utaenda kumuona Mungu. Somebody say amen. Mtu asema amina. Number 4. Ya ine. They did not operate in a unique spirit. Hawakutenda kazi ama hawakutenda kazi na roho upya. But they went with the spirit of the tradition spirit of believing about what they see. Na kwa nini? Kwa sababu wanaenda na ile mawazo ya kuamini kile ambacho wanaona. But Joshua and Caleb. Lakini Joshua na Caleb they operated in a different spirit. Walikuwa na roho tofauti. Numbers 14. Hesabu 14. 24. Mstari wa 24. The Bible says, but my servant Caleb, because he had a different spirit in him and has followed me fully, I'll bring into the land where he went, and his descendant shall inherit it. Psalm 24. 24 inasema hivi. Inasema hivi. Hesabu 14 mstari wa 24 inasema hivi. Samahani, lakini mtumishi wangu Kalebi, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka inchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki. A different spirit. Roho tofauti. I say a different spirit. Nimesema roho iliyo tofauti. May the Lord help you to operate in a different spirit. Hebu na Mungu aweze kutusaidia tukaweza kutenda kazi na roho iliyo tofauti. Not a common spirit of unbelief. Sio roho ya kawaida ya kutoamini. But a divine spirit. Lakini roho iliyobadilika. Full of revelation. Ibaya imejawa na ufunuo. How do you get a different spirit? Ukaweza kupokea roho tofauti. How do you get a different spirit? Je, unapokeaje roho iliyo tofauti? Romans 12 verse 2 the Bible says. Warumi 12 mstari wa 2 nasema hivi. Conform to the pattern of this world. Ya kwamba tusiji Warumi tusijifuatanishe na namna ya ulimwengu. Do not be conformed to this world pattern. Ya kwamba tusijifanye tusifananishwe na mambo ya ulimwengu haya. But be transformed by the renewing of your mind. Lakini tukabali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. That you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu. Caleb had a revelation of whom he was in Jehovah God. Caleb alikuwa na ufunuo ya yeye aliyekuwa nani kwake Mungu. He knew who is behind him and in him. Alijua ni nani alikuwa nyuma yake na ndani yake. May you have that revelation. Hebu kuwe na hiyo ufunuo. That there is a God with you. Ya kwamba uko na Mungu ndani yako. That you worship a true God. Ya kwamba unamwabudu Mungu wa kweli. And I say this. Na nikasema hivi. Caleb knew. Caleb alijua. That God is not taking them to that land. Ya kwamba sio tu Mungu pale katika hiyo inchi. That the Canaanites can destroy them. Ili Canaan wakaweza kuangamiza. That the Egyptians can put them down. Ili wa Misri wakaweza kuangamiza.
waweke chini. So the Hittites can kick them out. Wale Wahiti wakaweze kuua. But God was taking them. Lakini Mungu alikuwa anawapeleka. Before the Canaanites. Mbele ya Wakanani. Before the Jebusites. Mbele ya Majebu. Before the Hittites. Wale wa Mahiti. That they can know. Ili wakaweze kujua. The God Caleb and Joshua. Yule Mungu ambaye Caleb na Joshua. That they serve. Ambaye wanamtumikia. God will cause you to encounter issues of life. Mungu atakusababisha ukakabiliana na hali za maisha. That people can know. Ili watu wakaweze kujua. The kind of God you have come to pray in Catalonia. Aina ya Mungu ambaye umekuja kumuomba hapa Catalonia. The God that you serve. Yule Mungu ambaye unamtumikia. Whatever you come encounter to. Chochote ambacho unakabiliana nacho. Is there for a destruction. Iko pale tukatembe kuondoa. Because your God is coming. Kwa sababu Mungu wako anakuja. Hallelujah. Hallelujah. May you have a different spirit. Hebu kuwe na roho tofauti. Of knowing what God can do. Ya kujua kila ambacho Mungu anaweza fanya. I said that the people can know. Nimesema na watu wakaweza kujua what God can do with you. Kile ambacho Mungu anaweza fanya na wewe. People of Catalonia. Watu wa Kataloni. You have a God. Wewe uko na Mungu. Who proves some people wrong. Ambaye analeta watu wengine chini. People who think you in another way. Watu ambao wanakufikiria katika njia nyingine tofauti. God is coming on your way. Mungu anakuja katika njia zako. To prove them wrong. Ili akadhibitishie kwamba wewe ni waongo. They are saying you have come from a poor background. Wanasema moyo wako umetokana na ukoo wa umaskini. God is coming on your way. Lakini Mungu anakuja katika njia zako. To prove you. To prove them. Ili akaweza kudhibitishia. God is the one who changes seasons. Ya kwamba Mungu ndiye anayebadilisha majira. God is the one who changes life. Ya kwamba Mungu ndiye anayebadilisha maisha. Hallelujah. Hallelujah. Listen here. Sikiza hapa. You must know and believe. Inakupasa kujua na kuamini. The kind of God you serve. Aina ya Mungu ambaye unamtumikia. Caleb knew. Caleb alijua. God is able. Ya kwamba Mungu anaweza. To give them the land. Ya kuwapatia ile nchi. He knew his God. Yeye alijua Mungu wake. Operate in a different spirit. Tenda kazi katika roho iliyobadilika. Where there is failure. Pale ambapo kuna kushindwa. Believe success is coming. Una ufanisi ambao inakuja. Where there is a defeat. Pale ambapo kuna kushindwa. Believe your victory is already given. Amini ya kwamba ushindi wako tayari umetwaliwa. The Bible says. Biblia inasema. Let the poor say they are rich. Waache wenye umaskini waseme wako na matajiri. Let the weak say they are strong. Na wanyonge waseme wako na nguvu. Let the sick say they are healed. Na wagonjwa na waseme wameponywa. May the Lord give you a different spirit. Hebu na Bwana awape roho iliyotibadilika. May the Lord give you a new song. Bwana wape wimbo mpya. I say may the Lord give you a new song. Nasema Bwana wape wimbo mpya. May the Lord give you a new attitude. Hebu na Bwana awape mtazamo mpya. May the Lord give you a new perspective. Hebu na Bwana awape mtazamo tofauti. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Believe in your God. Muamini kwake Mungu wako. He make mountain to move. Anasababisha milima kuondoka. I say he make mountain to move. Anasababisha milima kuondoka. He can make some mountain to move. Anasababisha milima vingine vikaweza kuondoka. Hallelujah. Hallelujah. I read a scripture yesterday. Nikawa nimesoma andiko jana. I think the Psalms 68. Na ndani ya kwamba ni Zaburi 68 hapo. In my tribe language it bring it in a different way. Katika, with the other thing. Katika ile lugha yangu inaileta tofauti na tafsiri zingine. That a God give people who were dwelling in shelter a home. Ya kwamba Mungu anawapatia watu ambao walikuwa wamejijengea makao. Those who understand my language, the Bible say it called gedhono. Gedhono is I come from a background where I was in Karenjin's. I was brought up in Kalenjin land. Mimi natoka katika ukoo ambaye nilelewa na kule na wale wa Kalenjin. And when we hear the word gedhono, we used to see those young men who went for initiation. Na wakati tulipokuwa tunasikia hiyo neno, tunafikiria wale vijana ambao walikuwa wameenda jandoni. They were living in forest. Walikuwa naishi kule msituni. Hello. Those the Kalenjins know this. Wale wa Kalenjin, madada wetu, mandugu zetu wa Kalenjin wanaelewa hivi. When they go for initiation, they don't stay in homes. Wanapoenda kule jandoni hawaishi katika manyumba. They make some shift uh,
shifts houses. Kwa hivyo wanatengeneza manyumba za wanatengeneza manyumba tu hivi tu. For about is it 21 days? Nadhani kama siku 21 hivi. Philip help me, is it 21 days? Ndugu yangu Philip nisaidie, sijui kama ni masiku 21 ama ni ngapi? 21 days? More. How many days? 30 days. Wanakaa kule siku 30. Do I have a Nandi here? A Nandi man? Somebody from Nandi? Yet tunaye mtu kutoka kule. Oh, Kipsigis. Sehemu za Mungu hapa. They stay 30 days in the forest. Wanakaa siku 30 kule msituni. With those two houses ambao tumejengwa na miti. Alafu tumeezekwa na mandisi. Na nini matawi ya mandisi. For 30 days. So that 30. They can wakitoka pale ni wanaume. So when we were boys, kwa hivyo tulipokuwa vijana, when we saw them because they were coming with the disfigured, we ran away. Now, so the Bible says in Psalms, I think Psalms 68 verse 8 or 6 there, that God allocate people who live in those houses and give them homes. Zaburi 68 mstari wa 6. I don't know whether 6. I'll get it later. Mungu huwakalisha wapwekwe nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika inchi kavu. In my trap Bible, it will speak about that shift house. We know where is a poverty, poor people occupy it, but the Bible say God give them home. Na katika lugha yangu inanenea kwamba watu ambao wanaketi katika hiyo manyumba ambazo zimeezekwa na vitambara hivi, Mungu anawapatia makao. If you have a different spirit, kama uko na roho iliyo tofauti, you believe God can change your destiny. Unaamini Mungu anaweza badilisha hatima yako. I come with a prophetic word. Ninakuja na neno la kinabii. God of a different spirit. Mungu wa roho iliyo tofauti is changing your seasons. Anabadilisha majira yako. Is changing your life. Anabadilisha maisha yako. Today you are in this season. Leo hii uko katika hii majira. Lesser season. Majira iliyo duni. He's taking you to a greater one. Anakupeleka katika majira iliyo kuu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Why? Because God knows how to change our destiny. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua jinsi ya kubadilisha hatima yetu. And Caleb knew that. Na Caleb alijua hiyo. And one day, na siku moja, Joshua na Caleb, they came to the land of Canaan. Wakaingia katika ile nchi ya Kanani. The 10 spies, wale wapelelezi 10, who did not have the mind of God, ambao hawakuwa na mawazo ya Mungu, they were destroyed in the wilderness. Waliangamizwa kule jangwani. We are not the people to perish. Sisi sio watu wa kuangamiza. But people of destiny. Lakini watu wa hatima. I declare now by the anointing. Natangaza sasa kupitia upako. May the Lord give you your destiny. Na Mungu awape hatima yenu. That design of your life. Ambaye ni mpangilio wa maisha yako. If there is anything in your life. Kama kuna jambo lolote maishani mwako. The devil is pre-appointing. Ambaye shetani anaiteua. Or pre-arranging. Ama anaipangilia. May the power of this altar. Hebu na nguvu ya madhabahu haya. Destroy it before it come on your way. Akiweza kuiangamiza kabla ikakufikia. If there is anything raised against you. Kama kuna jambo lolote ambaye imeinuka kinyume na devil and his agents. Kwa na shetani na majenti wake. May the anointing of this altar. Hebu na upako madhabahu haya. And the grace God have given me. Na neema ambayo Bwana amenipa. Destroy it. Ikaweza kuiangamiza. Before it come on your kabla way. Kabla haijakufikia katika jina la Yesu. May you be a man of destiny. Hebu uwe na mwanadamu wa hatima. May the Canaan land be your portion. Hebu na hiyo nchi ya Kanani iwe sehemu yako. I say may the Canaan be your portion. Nimesema na hiyo nchi ya Kanani iwe sehemu yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. May God perspective in your life be a reality. Hebu na mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako ikaweze kuwa ya halisi. In Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. People of Catalonia. Watu wa Kataloni. Let us mature. Wacha tukakoma. That the inheritance should not be under steward. Ili urithi isipeane kwa wasimamizi. But under our management. Lakini iwe katika mkononi mwetu.
May you receive the grace. Ebu na ukapokee neema. May you receive the favor. Na ukapokee kibali. In Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo. If you believe with me. Kama unaamini pamoja nami. You can stand before the presence of God. Unaweza simama mbele za uwepo wa Bwana. To ask God. Ili ukamuulize Bwana. To give you grace. Ili akupe neema. To give you ability. Akupe uwezo. To mature. Ukaweza kukomaa. That you can be able to receive. Ili ukaweza kupokea. The destiny ordained for you. Hatima ambayo imeteuliwa kwako. In Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo. You can raise up your hand now. Waweza inua mkono wako sasa. In the presence of God. Katika uwepo wa Mungu. And tell God. Niwaambie Mungu. I want this destiny. Ninataka kuona hii hatima. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. I want to see this destiny. Nataka kuona hii hatima. As Joshua and Caleb. Vile Caleb na Joshua. Who made it? Ambao walifaulu. They were not destroyed on the way. Hawakuangamizwa njiani. They were not shattered on the way. Hawakuangamizwa njiani. But I want to get there. Lakini nataka kufika pale. I want to get there. Nataka kufikia pale. I want to get there. Nataka kufikia pale. I pray now. Naomba sasa. By the power of this altar. Kwa kupitia nguvu ya madhabahu haya. By the anointing vested on me. Kwa kupakwa iliyo juu yangu. That nothing in your life. Ya kwamba kuna jambo lote maisha yako. Shall come to shatter. Ambaye itakuja kuangamiza. The design of God. Makusudio ya for your destiny. Juu ya hatima yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Beat the family altar. Kama ni madhabahu ya kifamilia. Beat a curse pronounced against you. Ile laana ikitokana kwa popote. Beat any tie, evil ties. Hebu iwe na jambo lote ya kushikiliza. Nothing shall shatter you. Hakuna jambo lote ambalo litakuangamiza. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. I release the power of God. Naachilia nguvu ya Mungu. I release the anointing of God. Naachilia upako wa Mungu. Over your life. Juu ya maisha yako. Over your situation. Juu ya hali yako. In the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. May the Lord take control. Hebu na Bwana achukue ushindi. Over your entire life. Juu ya maisha yako. In the name of the Lord. Katika jina la Yesu. May you have a greater mentality. Hebu kuwa na mtazamo uliokuu. May you have a greater mentality. Hebu kuwa na mtazamo uliokuu. May you have a greater mentality. Hebu kuwa na mtazamo uliokuu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. May slavery mentality. Hebu na hiyo taken out of you. Ikaondolewa juu yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I hear the Spirit of God telling me. Chains are broken. Power are broken. There is power in the name of Jesus. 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 To break every chain, break every chain. There is power.
so fuva ti ha fallen. Chains of sickness are falling. I hear that the chains are falling. May the Lord cause every chain to fall. May the Lord separate you with unbelievers. May the Lord bring a distinction between you and the others who does not believe. Caleb and Joshua, they did not care about the minority side. Kalebu na Joshua hawakufikiria ama hawakujihusu kwamba wale walikuwa wachache. Because God does not go with minority neither majority, but he goes by the promises of his word. Kwa sababu Mungu apelekani na wale walio wachache wala wale walio wengi, lakini anapelekana na kile ambacho alikuwa ameteua. Joshua and Caleb, they decided to be in the side of God. Joshua na Caleb waliamini, waliamua kuwa katika pamoja na Mungu. Delight your ways unto the Lord. Furahia njia zako mbele za Mungu. Commit your ways unto the Lord. Weka njia zako mbele za Mungu. He will fulfill the desire of your heart. Atakamilisha matamanio ya roho yako. I pray today. Naomba siku ya leo. May the Lord separate you with the people. Ebu na Bwana akutenge na watu. Who have been sent to injure your hearts. Ambao wameamua kuangamiza moyo wako. Who have been sent to injure your faith. Ambao wanania ya kuangamiza imani yako. Who have been sent to bring the spirit of unbelief. Wale ambao wametumwa ili wakaleta roho ya kutoamini. The 10 people, silent people, and they made people to fear. Wale wapelelezi 10 walisababisha watu wengi wawe na uoga. But Caleb say, we are not going with the voice of the 10, we are going with the voice of heaven. Lakini Caleb na Joshua wakasema kwamba hawataenda na sauti ya wale watu 10 bali wataenda na sauti ya Mungu. May the voice from heaven thunder upon you to dismiss and to destroy altars and power that have been hindering your breakthrough and your rising up. Hebu na sauti kutoka juu binguni ikawe kama ngurumo ambayo itangamiza kila madhabahu ambayo inazuia kuendelea kwako. May the Lord separate you with the Egypt. Hebu na Bwana akutenge na Misri. It came a time and God said to Moses, ikafika wakati ambapo Mungu aliambia Musa, tell the children of Israel, ambia wana wa Israeli, this Egyptian you see today, kwamba wa Misri unaoona siku ya leo, you shall see them no more, hautawaona tena. I pray today, naomba siku ya leo, that some people to disappear from your life, kwamba kuna watu wakaenda kuondolewa katika maisha yako, and may the Lord remove a memory of them in your life in the name of the Lord. Bwana akaenda kuondoa kumbukumbu lao kutoka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. People who have been fighting your faith. Watu ambao wamekuwa kipiga imani yako. People who have been bringing you down. Watu ambao wamekuwa kuleta chini. People who have been talking against your God. Watu ambao wamekuwa kinena kinyume na Mungu wako. May the Lord separate you with them. Na Bwana akutenge pamoja nao. May the Lord take their memory to hell. Hebu na Bwana akaondoe kumbukumbu lao na akaipeleke jehanamu. May the Lord take their memory to the deep sea. Hebu na Bwana akaweke kumbukumbu lao katika bahari ya Shamu. There are people God is separating you with. Kuna watu ambao Mungu anakutenga nao. I'm told by the Holy Spirit. Niambiwa na Roho Mtakatifu. To tell you this day. Hii ni kuambia siku ya leo. There are some things God separating you with. Kuna vitu ambavyo Mungu anakutenga nazo. There are people God separating you with. Kuna watu ambao Mungu anakutenga nao. There are poverty the Lord shall separate you with. Kuna umaskini ambao Bwana anakutenga nayo. There are sickness will not hear them in your body anymore. Kuna magonjwa ambayo hautajihisi tena mwilini mwako tena. There is a language you not hear it anymore. Kuna sauti tena hautaisikia tena katika maisha yako. God is raising you up. Mungu anakuinua juu. God is raising you up. Mungu anakuinua juu. God is raising you up. Mungu anakuinua juu. Beyond people imagination. Zaidi ya mafikiria ya watu. Beyond people imagination. Zaidi ya mafikiria ya watu. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. In the name of the Lord. Katika jina la Bwana. Be separated.
kuwa mtu tengana. Be separated. Tengana, tenganishwa. Be separated. Tenganishwa. Do not be conformed to the pattern of this world. Usijiuze katika mahali na ya dunia hii. But may the Lord renew your mind. Bwana akaifanye mawazo yako kuwa upya. To believe in the word of God. Ili ukaweze kuamini neno la Mungu. To believe in the promises of the word of God. Ili ukaweze kuamini ahadi zake Mungu. Every hiding must come down. Every stronghold shall be broken. You were the in the name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Baba tunakushukuru. Father, we honor you. Baba tunakuheshimu. Be glorified. Utukuke. Be glorified. Utukuke. In our lives. Katika maisha yetu. In our situation. Katika hali zetu. In our circumstances. Katika hali zetu. In our victory. Katika ushindi wetu. We love you. Tunakupenda. And we appreciate you. Tunakushukuru. Thank you for your word. Asante kwa sababu neno lako. Thank you for your sons and daughters. Asante kwa sababu ya wana wako. Thank you for the day. Asante kwa sababu ya hii siku. Can somebody appreciate the Lord with us? Hebu na mtu atushangilie Bwana. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Glory to God. May the Lord give you spiritual maturity to take your inheritance according to God's design over your life. Hebu Mungu akupe ukomevu wa kiroho ili ukaweza kufikia katika ahadi zake. May every slavery mentality be taken out of us in the name of the Lord. Ebu roho ya utumwa ikaweza kuondolewa katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. We shall be bold enough. Sisi tutakuwa na ujasiri to move to our destiny. Ili tukaweza kuelekea kwa hatima yetu. Sons of anarchy. Wale wana wa anarchy will not hinder us. Hawata tuzuia. Fortified city. Hata zile miji ambazo zimezingirwa. Shall not hinder us. Hazita tuzuia. We are after milk and honey of the land in the name of the Lord. Sisi tunafuata asali na maziwa na hiyo inchi katika jina la Yesu Kristo. The Bible says. Biblia inasema God shall cause you
to eat the fruit of the land. Mungu atatusababisha ili tukaweza kukula mazao ya hiyo nchi. May the Lord cause you to eat the fruit of the land. Hebu na Bwana akusababisha ukaweza kukula mazao ya hiyo nchi. Say yes I receive. Sema ndio napokea. Say yes I receive. Sema ndio napokea. In Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. May the Lord separate you. Hebu na Bwana akutenganishe. With the people who doubt about your God. Na wale watu ambao wako na shaka kuhusu Mungu wako. People who fight against your God. Watu ambao wanapigana na Mungu wako. People who want to pull you down. Watu ambao wanataka kushusha chini. People who sit down to talk about against you here and there. May the Lord separate you with them. Watu ambao wanaketi chini wakikunenea hapa na pale, hebu Mungu akawatenganishe. And I want to tell you today. Nataka kuambia siku ya leo. There are people who are going to disappear from your memory in the name of the Lord. Kuna watu ambao wataenda kuondolewa katika mafikira yako katika jina la Yesu Kristo. They will have no status in your life. Hawatakuwa na hali yote katika maisha yako. And you will continue. Na utaendelea. To your destiny in the name of the Lord. Kwa hatima yako katika jina la Yesu. Say yes I receive. Sema ndio napokea. Say yes I receive. Sema ndio napokea. I'm hearing strongly the spirit. Ninahisi kiuzito katika moyo wangu. The season of separation has come. Majira ya utengano umefika. God must draw a line. Mungu lazima chore mchoro. Between those who believe in God. Kati ya wale wanaomwamini. And those who people who see things by sight. Na wale ambao wanaiona tu kando kando. The 10 men. Wale watu kumi. They disappear on the way. Wao waliondolewa katika njia. They were not counted as tribe leaders in Canaan. Hawakuhesabika kama viongozi kule Kanani. A new generation was raised. Kizazi kipya kilinuliwa. By Joshua and Caleb. Lakini Joshua na Caleb. Even Caleb in 85 years. Hata Caleb katika miaka 85. He find himself in the inheritance of God. Bado alijikuta katika urithi wa Mungu. You shall not die. Hautakufa. But you shall be satisfied with the good deeds. Lakini utatosheleka na vitu vizuri. To see the goodness of the Lord. Ukaenda kuona mema ya Bwana. In the land of the living. Katika nchi iliyo hai. Hallelujah. Hallelujah. Joshua Caleb say. Caleb akasema. I am strong as I was 40 years. Mimi ni mwenye nguvu jinsi nilivyokuwa miaka 45. And now I'm 85 years. Na sasa niko na miaka 85. May you be strong. Hebu kuwa na mwenye nguvu. I say may you be strong. Hebu kuwa mwenye nguvu. Even in the 80 years and 90 years. Katika miaka 80 na 90. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Can you believe in God? Hebu muamini Mungu. People who believe in God. Watu ambao wanaamini kwake Mungu. Yesterday was this pastor and I'm finishing now. I was with this pastor. Jana nilikuwa na huyu mchungaji. When I was a young boy. Wakati nilipokuwa kijana mdogo. He was still a pastor. Yeye bado alikuwa mchungaji. He's the firstborn in their family. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza katika jamii yao. And as I was growing up. Wakati nilipokuwa nikikua. The wife was mad. Mke wake alikuwa na kichaa. And she stayed with this mad woman. Na akaishi na huyo mwanamke wa kichaa. And he did not marry another woman. Na hakuoa mwanamke mwingine. For more than 30 years. Zaidi ya miaka 30. This mad woman died last year. Huyu mwanamke wa kichaa alikufa mwaka uliopita. We buried her last year. Tulimzika mwaka uliopita. And the brother of this pastor. Na ndugu ya huyu mchungaji. All of them are dead. Wote wamekufa. But he is still there. Lakini yeye bado yuko pale. We were with him yesterday somewhere. Tulikuwa na yeye jana mahali. And I saw he still strong. Na nilimwona bado yeye mwenye nguvu. With 96 years. Akiwa na miaka 90. May the Lord satisfy you with good years. Hebu na Bwana kutosheleze na miaka iliyo mzuri. Watu wakuje, wapite. Lakini bado unaendelea katika destiny yako. Katika hatima yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mashida inakukaba. Mashida inakukaba lakini bado uko na nguvu. Hello. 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 May the Lord satisfy you with good days. Bwana akutosheleze na miaka iliyo nzuri. I want to end up my service there. Ningependa kumalizia ibada yetu siku ya leo hapo. For those who have come for prayers. Kwa wale watu wa maombi. We have another service tomorrow evening. Tuko na ibada nyingine kesho jioni. Our members we are going to our departments. Washirika wetu tunaenda katika vikundi vyetu. Then later we are going to have a board meeting. Alafu baadaye tutakuwa na mkutano wa bodi.
And also meeting for Maria. Na pia mkutano wa Maria. May the Lord help us to do all these things. Bwana tusaidie na tuwezeshe kufanya hayo mambo yote. Those who are visitors, kwa wale ambao ni wageni wetu, who came to visit us, ambao ulikuja hasa kututembelea, when others are leaving, wakati wetu wengine wanapoondoka, you will come here, utakuja hapa mbele, I pray for you, askofu atawaombea, and I talk to you, alafu nitawaongelesha. We want to say the grace, nataka kusema neema kwa Kiswahili, and we have four exits, na tuko na milango minne za kuondokea. You can use any, unaweza tumia yote ambayo iko karibu na wewe. Na sasa neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe nawe sasa na hata milele. Amen. God bless you. Mungu awabariki awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. You are from Omega.